mimi nakali sasa Bob. Nipige luku na nasikia njabu ana. Before niende, mimi nimekaa hapa sana. Naona nikizoea huyo mrembo wako akikuja hapa nitaleta maneno mingi. Sasa mimi iko taka hivi Bob. Bob saidia mimi hata 50 bro. Niende nikula nao mena hapa. Gosa hapa 50 Bob. Sasa nataka 50. Mimi sina pesa leo bana. Niko tu na 150. Between me and poverty niko na 150. Ule hesabu 150 hapa nikiona Bob. Sasa msichana wako atakula pesa ngapi? Si ndamba yaka kitu ya 150. Unajua venye nime save ndio nifikishe hiyo 150. Ah Bob unaenda vibaya. Mimi nimegrow na wewe tukikula on dialo. Sasa sasa hiyo. Zee bwana. Hiyo 150 niko nayo ni kubaya. Bob si poa. Si poa. 50 tu. Ya kunipea alafu 150 mkule 50 utakofa. Sitakufa lakini nime save bana. Ah kwenda huko. Unasave ya msichana na ndugu yako na kuomba pesa utaki kupea. Si ukae na hiyo mrembo wako sufuria. Hey babe. Hey aga. Sasa. Poa sana. Nimefika. Nafika? Kachini. Umeningoja sana? Ah, si sana. Eh. Unajua love is for the patient. Pole nimekuweka. Waiter kuja. Waiter, ama wacha nikuje. Waiter. Yes mkubwa. Niaje. Poa poa. Unajua kuna venye nimesota. Okay. So nini? Nataka matumbo ya 150. Okay. Plate moja umrembo akule at least. Asione nimesota sana, sio? Ah, sawa. Hebu tunashare food. Niko poa, niko poa. Surely. Niko poa. Sasa nitakula ukiniangalia. Kula tu, unajua sacrifice. Bebu siku hivyo. Kula tu, niko poa. Uko serious? Niko serious, niko poa. Nikule. Kula tu. Sawa. Kula ushibe. Aya, asante. Kula ushibe. This is all yours, all yours, all. Hautaki food? Sitaki. Uko sure? Niko fiti. Kula ushibe. Sawa. Bebu uko sure uko sawa? Ah, niko poa, niko poa. Niko poa, niko poa. Una sika simu yangu inaitana. Simu yako mtu anakupigia? Guy ni mom. Ni mom nafaa kwenda home. Unafaa kwenda home sasa? Nafaa kwenda home eh. But at least nimekuja. At least umekuja. Si ndio? Umekuja. Ay, asante. Bye. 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 Wacha nikuzindikize. Mama Slay Queen ni gasia. Unanunulia mtu matumbo, unajifinyu na mbaya matumbo, alafu anajifanya ati nimeshiba baby, nimeshiba. Unaona kula matumbo piece mbili na nime asshole. Gasia. This one is international destruction of meals. You want to see international eating? This one, whatever I'm going to do to this food, world war. Babe. Slay Queen. Babe. Guy. Suli sema umeshiba. Babe, shuali, suli sema umeshiba. Nini unafanya? Hadi umetoa nguo. He, mimi nilisahau bagi yangu hapa. Babe. Babe ni nani? Ha? Mimi nakwambia babe wako. Mimi babe, mimi na una, unaniruka. Mimi mtu mzee unaniita babe. Babe kitu. Mimi ni babe wako. Mimi nakujua. Unaniruka. Mimi nakujua. Ni sawa. Sikujui. Sikujui bwana, hakuna bwana, sikujui. Babe, babe, babe. Babe kitu gani nakunulia matumbo na ukuli ati babe? Babe kitu gani? Nonsense. Bwana, hii maisha usifurahishe mtu. Hii maisha raji ipe mwenyewe. Aya mafisi kujeni mkule matumbo. Sande ukelo. Kuja ukule bwana. Bana. Subscribe bwana. Comment, like, go to our YouTube channel, search for Bob Odhiambo Showtime. Alafu enda kwa hiyo inaitwaje subscribe. Yeah. And then you hit the bell so that you get the notifications, huh? Yeah. Anytime we upload new video. Sipo. Kama utaki kusubscribe kwa YouTube channel yetu ya Bob Odhiambo Showtime, na ufinyi hiyo kengele. Asanteni sana. Tutakukula kama hiyo ugali.